2027 guinea president and we are in Florida and Senate amendment. Yes. Mheshimiwa Ken. Mheshimiwa Ken. Ndio shumi uresho. Amugidi yengesa erajalele mwezi lo shumuru akulala itangito. Ara le mwasa baba bolorika meta murmuru le mo subuga kirwa larin tomo. Na ko miror punge ni miror ka sola. Yes. Ndio kinyinga na dada kira uneti wakano lele mwezi.